wamejua kwa upana kabisa mwenye kuharibu na kupiganisha Njuri Ncheke ni Kaimenyi Musembe. Sasa ndio wazee wameamua leo wa marisane na wao wazee kabisa, wa discommunicate them, na wamefanya hivyo Kimira, na sasa hawezi kuingia Njuri Ncheke na wasi wakaongea maneno ya Njuri Ncheke. Hata wakiongea maneno ya Njuri Ncheke sasa, unless waripe faini na wareto na wasazi wao, ile pesa yote inatumika na hiyo wazee ni ya Kaimenyi. Na Kaimenyi, Kaimenyi ni Meru, lakini wa Meru wamelaani Kaimenyi because Kaimenyi anacheta na Njuri. Hata ile vita iko kwa Njuri Ncheke, aina mwingine ako na hiyo vita ni Kaimenyi. Sasa tumewatia maneno ya Kaimenyi Mungu, sababu sisi hatuna pesa. Wazee hawana pesa, lakini ile pesa natumia bahati yake mzuri. Wazee watasaidiwa na Mungu wapate ingine.